kwa sababu mulifanya kazi ya nguvu sana, kwa sababu pahali nyinyi napigana ilikuwa ngumu sana kusinda bitala nyingine yote. Kwa sababu nyinyi iko kampuni moja tu, hapana battalion, munapigana na battalion tatu mzima mpaka munafungua njia kutoka Mutukula na ingia naye mpaka Kiaka kukwenda kumpa support kwa watu wengine. Pahali yenu alikuwa difficult, mimi alikuwa nafikiri hapana weza kurudisha nyinyi nyuma, lakini mimi nafurahi sana kuona nyinyi yote munarudi nyuma na kupata jarazi kidogo, kwa sababu mulifanya kazi ngumu sana. Mpaka sasa Tanzania na kusanyamaza kimya, na mimi najua bado kidogo commanding officer ataleta bendera ya Tanzania, yeye itamupa kwangu, alafu hii bendera inakwenda ndani ya command post. Alire moto! Alire moto! Alire moto! Bendera ile ya brigade commander anapigana na Malire, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Na hii bendera inaandikwa chama cha Mpunduzi. Lakini mimi nataka nyinyi napumzika na kukaa tayari, siku ngine kama maneno yatakuwa mbaya, nyinyi mutarudi, mutasafisha mpaka Dar es Salaam. Jana ametangaza mwenyewe kwamba ni kweli majeshi yake yamevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini mwa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia katika kutangaza jambo hilo kusudi sasa kwa sasa ubishi uishe. Sasa hiyo ndiyo hali. Tufanye nini? Tunayo kazi moja tu, Watanzania sasa tunayo kazi moja ni kumpiga